Hem, tuambie jina lako, naitwa nani? Kwa majina naitwa Zebida Mashauri. Unaishi wapi? Natokea Sombetini. Sombetini. Ndiyo. Hem, tuambie nini ambacho Mungu amekufanyia na umesimama kushuhudia? Mtumishi wa Mungu, niko mahali hapa kuthibitisha nguvu ya neno la kinabii na utoka katika madhabahu hii ya ukombozi. Ndiyo. Kupitia mtumishi wa Mungu, Pastor Ushindi. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa natafuta kazi ndani ya miezi miwili. Miezi miwili. Miezi miwili, mtumishi wa Mungu. Lakini kutokana na neno la kinabii, nakumbuka tarehe 3 mwezi wa 8 ulinitolea neno la kinabii kwamba nitapata kazi. Na kweli tarehe 3 mwezi wa 9 ilikuwa ni Jumapili, mtumishi wa Mungu. Baada ya ibada kuisha, nikafungua simu. Baada ya kufungua simu, nikakutana na message inasema kwamba kesho inatakiwa uingie kazini. Okay, mrudia tena, nilisema tarehe 3 mwezi wa 8, mtumishi wa Mungu, ulinitolea neno la kinabii kwamba nitapokea kazi. Tarehe 3 mwezi wa 8. Okay, nilitoa unabii kwako kwamba utapokea kazi. Ndiyo. Ehe. Tarehe 3 mwezi wa 9 nakumbuka ilikuwa ni Jumapili. Baada ya ibada kuisha, nikafungua simu. Baada ya kufungua simu, nikakutana na message inanipa ujumbe kwamba kesho, siku ya Jumatatu, inatakiwa uingie kazini. Ndiyo. Baada ya hapo, mtumishi wa Mungu, nikachukua jukumu la kwenda kuanza kazi. Kwa umeanza kazi? Nimeanza kazi, niko kazini mpaka sasa, mtumishi wa Mungu. Ulitafuta kazi kwa muda gani bila kupata? Kwa muda wa miezi miwili. Miezi miwili. Ndiyo, mtumishi. Unatafuta kazi? Ndiyo. Ki baada ya kukupa neno la kinabii? Ndiyo, likafanya kazi, mtumishi wa Mungu. Ndiyo, kashangaa tu message kazini. Ndiyo, maana sijatuma application wala sijaenda kuomba kazi, lakini nikashtukia message inaingia kwamba kesho inatakiwa uingie kazini. Emrudia tena. Emrudia. Unasema, mtumishi wa Mungu, sikutuma application kwamba naomba kazi wala sikwenda kuomba kazi, lakini cha ajabu nikashtukia message inaingia kwenye simu kwamba kesho inatakiwa uingie kazini. Ha. Hawa. Maajabu. Sasa unapata kazi ambayo yani ukuomba, lakini wewe unaitwa kazini. Amina, mtumishi. Wewe upako daka mara moja, sema na pokea. Hao maneno ya ajabu sana. Niliwaambia nyie mnapaswa mtafutwe. Kama unasali kanisa na upako ulionao, wewe ni wa thamani kuliko chochote. Unapaswa utafutwe. Utafutwe, sio unaenda kuomba, unatafutwa. Yaani wewe nenda alafu peleka application zako, lakini ondoa ile dhana kwamba naomba. Ila najua kabisa hapa wakiona tu hii CV tayari nitatafutwa kwa gharama. Sema ndio. Ndio. Punga mkono wako juu, sema ndio. Ndio. Hata kama akili inakuambia hamna, sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kuyuka ukasha message. Sasa simu imepatikana patikanaje kwa huyo aliyekutumia? Yaani haieleweki. Haieleweki, mtumishi wa Mungu. Na ukaenda ukaanza kazi na leo uko kazini. Ndio, nikaenda nikaanza kazi na mpaka sasa niko kazini. Okay. Wewe unaonaje? Maana umepokea kwa njia ya neno la kinabii. Una embu watie moyo watu wanaokusikiliza. Yaani nawatia moyo watu mlioko mahali hapa kwamba msikate tamaa. Mungu wa mahali hapa anatenda na anajibu. Na hata wale mnaosikiliza kwa njia ya redio, msikate tamaa. Wenye shida kama ya kwangu ya kutafuta kazi, na wasii mje katika hii madhabahu ya ukombozi, mtapokea kazi. Wenye magonjwa mbalimbali, na wasii mfike mahali hapa, mtapokea uponyaji, mtafunguliwa kwa namna ya ajabu. Amen. Yaani huku kwenye hii madhabahu nafasi za kazi zipo. Amen. Hallelujah. Amen. Mambo ya ajabu sana. Yaani ni kick for that. Hapo kwa hapo. Papo kwa papo. Inua mikono yako juu nikuombe neema zaidi ya kumanage kazi, upate kibali zaidi, na hautaishia hapo. Hapo ni mwanzo. Hiyo ni mwanzo, lakini kuna mahali. Hiyo ni njia ya kupita. Hapo ni mwanzo na kuna daraja lingine. Naliona. Kibali kipo. Baba, kwa jina la Yesu natangaza upenyo kwa dada huyu. Naruhusu nguvu ya upako sio kawaida umfunike pande zote. Kule kazini apate kibali cha ajabu, awe katika ngazi za juu zaidi. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ale hai. Amen. Tayari imekuwa. Wanakubariki.